mimi maisha yangu hivi sasa ndio maskini bye bye. Sasa huu ni wakati wa kula minofu. Huku ni kompyuta, huku siji recipe, siji huku nini nini. Moyoni mwangu, ndani ya roho yangu. Sasa ingine usikia mdundo hivi. Abi. Mkamate. Yule kitu rahisi na uwe naye ni kumpachika ujauzito. Mimi nitaka bado nitese. Tesa na ubadilishe maisha yako, si utese uteseke. Kuna hii mambo ya mwazo kwa wanawake. Mwanamke mwenyewe ni tausi. Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio huyo huyo. Tu mwenyewe ni mvu. Unataka hii investment yote mimi nimefanya ikuwe ni bure. Ni nini hii unasema ati unataka kuniletea mvuvi hapa? Lakini baba. Unaniambia baba nini? Mzondi, ukure dikwedo rimo. Kama wazazi wamekataa bi tutafanya nini? Tupendana Jack. We have to fight for this. Rafiki yangu. It takes courage to love again.